atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. So wale wamjuao Mungu sasa ni sisi, si ndio? Wale waliokoka. Sisi tutaishi kumuelewa na kujua nia yake. Sisi tuna matumaini, tunatoa huyu Mungu ni nani, si ndio? Lakini kama unatoa haumjui Mungu, obvious watakudanganya tu. Utadanganywa, mtu atakuta tu akwambie kitu. Yaani kujipendekeza tu. Lakini haitakusaidia. Lakini sisi wamjuao Mungu, tutafanya nini? Hatutaweza kupotea. Na inasaidia kuishi maisha ya uhodari. Unatoa uhodari ni nini? Kama wewe ni mhodari, unakuwa umefanya nini? Umejihami, si ndio? Yaani kuna matumaini. Yaani niseme for example kwa niseme battle, si ndio? Umeenda kufight. So unakuwa umejihami. So unakuwa na silaha zako, niseme kama gun, panga, vitu kama hizo. Lakini sisi wa Kristo tutaishi kujihami kwa neno, si ndio? Hili neno ndilo litasaidia kuishi haya maisha uhodari. So ya pili inasema Christian continue to serve the Lord. Ukisoma James chapter 2 verse 20 verse 14. Kama wewe ni Kristo, in serving the Lord, niseme kama ni kuhubiri gospel, si ndio? Wewe kama Mkristo unafaa uishi maisha ya utamani huyu mwenzako pia afanye nini? Akaenende akafuate njia kama za Yesu. So kazi yako itakuwa ni umfundishe kulingana na vile wewe mwenyewe ulipata wokovu, si ndio? Pia jaribu kumzoesha asikie hili neno na imani yake itasimama. So wewe kama Mkristo, wewe unaamua je utaishi aje na watu ama na Mkristo mwenzako kumtumikia Mungu. Alafu ya pili pia inasema, ya tatu yani ina nini, it enables Christian to have a bold heart when it comes to difficulty. 2 Timothy chapter 1 verse 12. Okay. Sasa hapo niweze kuuliza, wakati uko kwa matatizo ama shida yote inakukumba, unakuwa unafikiria nini kama Mkristo? Ni nini matumaini yako inakwanga gani? Juu unaweza wapo unapitia mateso mingi sana. Sasa unasema yenyewe Mungu naye amefanya nini? Ameweza kunitoa. Lakini wewe Mkristo unayeishi na imani, unafikiria gani? Wazo lako ni gani? So tutarudi kwa dini yetu ya Hebrews chapter 12 verse 1 to 2. Okay. Kwa Kiswahili nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa sababu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume na kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe. Okay, basi sisi kama Kristo tumezungukwa na wingu la mashahidi, si ndio? Hao mashahidi ni kina nani? Class of witnesses na kina nani hawa? Okay. Hebu turudi Hebrews chapter 11 verse 3 to 10 hapo. Hebrews 11:3-10. Nasema,
verse 3. Mm-hmm. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu ni kama Abraham, Noah, ni sisi kama sisi tunaelewa maisha yao vile yalikuwa, si ndio? Wakiwa kwa imani, wanaishi maisha ya imani. So sisi kama Wakristo pia tunafaa tujiulize, sisi ni Wakristo au pia waliishi kumjua Mungu, walikuwa wanafikiria nini ama matumaini yao yalikuwa yapi? So kama sisi pia tunapokuwa tunaishi kwa imani, tunafaa tufanye nini? Tukajifunza maisha kama yao, si ndio? So sasa in Old Testament Abraham is the founder of, is the father of faith, si ndio? Na sasa New Testament sisi founder wetu ni nani? Yesu, si ndio? Yesu ndiye founder wa imani. So hapo hope mmenielewa, through witnesses ni kama tumezungukwa na hawa witnesses hawa au walioishi na imani. Sisi ni kina nani tusiweze kufanya nini? Kuiga maisha yao. Bwana asifiwe. Amen. Okay, tukirudi kwa nini yetu, kwa Hebrews chapter 12 verse 1. Hiyo ni nini tu? Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. So sisi pia tunafaa kufanya nini? Tuweke kando mizigo yote iliyo mbele yetu, ndio tukaweze kufanya nini? Kushinda. Juu wakati sisi Wakristo tunaishi kwa imani, tuko na vita mbele yetu. So hizi vita ni mzito sana, ndio maana Yesu hata alituhimiza mahali kuwa njooni kwangu, si ndio? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen. So anasema njooni kwangu ninyi wote, si ndio? So hizi vita hatuwezi pigana nazo kama tumefanya nini, tumejaa vitu moyoni mwetu. So wakati tunaenda kwa fili, saa zile nilikuwa nawaambia, tukiwa kwa fili, mtu huko ukienda kwa battle kupigana, mtu huko amejihamu sana. So unaweza kuwa umebeba bunduki nini, hizo ndio uweze kwenda kupigana. Sasa sisi nasi tutafanya nini? Silaha tu yetu ni moja peke yake, ni neno la Mungu, si ndio? Hilo peke yake ndio litaweza kufanya nini? Kutusaidia kushinda hizi vita. Na Yesu anatuambia tufanye nini? Tuje kwake. So wewe wakati unaenda kwa hizo vita, usianze kujijaza sana moyoni, utashinda. Itafika wakati utafanya nini? Utalemewa, utashinda kabisa. So verse 2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kiume wa kiti cha enzi cha Mungu. So hizi vita tunapigana tukielekea wapi? Kumbuka wakati ulipata wokovu, ulisikia habari ya Yesu, si ndio? Na hii target yetu na mwanga ni eternal life, si ndio? Huko mahali tunaelekea, huko ndipo kuna furaha yetu. So ukiona kama hizi vita unaona ni kama utapigana, utaumia, utafanya nini? Kuna wale walipigana zaidi ya wewe, ndio unafikiria. Imagine kuna wengine walipigwa nini? Walikatwa na misumeno kwa ajili tu ya mimi maisha ya imani. Kuna wale walifanya nini? Walipoteza familia kwa ajili ya nini?
maisha ya imani. Sindio? Sasa kama wewe Mkristo, unafaa kutupilia mbali kila ambacho unafikiria moyoni mwako ama ile yeyote ni kwa moyoni mwako unaona ni mzito, unakufanya nini? Utupilie mbali na ushike neno la Mungu. So Yesu anasema kuwa yeye ndiye mwanzishi wa imani. He's the founder of faith. So huyo tu peke yake ndiye atafanya nini? Atafanya tutimize ahadi za Mungu. So hii rest we have to set aside ourselves. Ukianza kuishi maisha yako hutashinda hizi vita. Ni vigumu sana. Ndio maana Yesu anakuambia utoe tu mzigo wote ulio nao, utupe kando. Niposa utafanya nini? Utashinda. We have to set aside ourselves. So ourselves ni nini? Ni wewe binafsi ndio unajibeba. So we need to, secondly, we need to focus into Jesus Christ. Tumtumainie huyu Yesu. Yesu tu ndiye atatusaidia kushinda hizi vita. Na mbarikiwe kwa hayo.